Yaani naona hata sioni acha ya kuishi tena duniani. Nikie kiuru. Hiyo story niko nayo ni musima hivi maneno maneno ngoni ya gapi? Mhm. Tano. Tano ine kumi. Leo horo. Iba makamu usiku vile gabe. Yaani ni kurisa. Wewe ni jirani yangu hapa? Eh. Na tuchawai kusana. Eh, pio na dijeda. Nataka kuuliza swali moja. Hii ni nini? Hii ni kitu gani? Ni ilivyo. Ndio nauliza. Hii shava yako imeagi mandizi ni kama ulilaniwa hakuna mandizi na mea. Mandizi ni kwa mama ni kwa Nyamboke peke yake ama mama Josephat. Kitu gani umeficha hapo? Hey, kitu gani umeficha hapo mwizi wa kijiji? Yaani Mungu nilienda nikapiga magoti kwa nyumba. Nikakuomba nikakwambia Nyasai Jehova Mungu niletee mwizi na umeniletea. Mungu nakubariki. Niko na gori ya Mungu.